Na mtazamaji, hatimaye sababu halisi iliyomfanya kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuweza kusitisha maandamano yaliyokuwa yafanywa siku ya leo imeweza kufichuliwa. Sababu iliyomfanya Raila Odinga, mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja, kufutilia mbali maandamano yake yaliyopangwa kufanyika leo na kuomba mkesha badala yake, imeweza kuwekwa wazi siku ya leo. Kabla niweze kukujuza ni sababu gani hii, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuendelee. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC imeripotiwa kuionya timu ya upinzani awali kufuta maandamano yao ya siku ya leo waliopanga baada ya wafuasi wao wengi kufariki, jambo ambalo lingeweza kusababisha baadhi ya viongozi wa Azimio kuhojiwa kwa madai ya kusababisha ghasia katika taifa. Sehemu ya ripoti ya leo kutoka gazeti la The People's Daily limesema hivi, ni kinukuu: shinikizo kutoka kwa jumuiya ya kimataifa hasa kutoka ICC tayari ilikuwa imezionya pande zote mbili za mgawanyiko wa kisiasa, lakini hazikuweza kumfanya Rais Ruto kuyumba na badala yake akaongeza ukandamizaji wake dhidi ya upinzani. Haya yamejiri baada ya Raila kusitisha maandamano hayo na kuwataka wafuasi wake kufanya mkesha kwa waathiriwa waliofariki kutokana na maandamano hayo. Pia wataandaa jitihada za kuchangisha fedha ili kuwafariji ndugu wa roho za marehemu. Nikirejelea taarifa hiyo iliyochapishwa na gazeti la The People's Daily, kama unavyotazama, pressure from the international community, particularly Western diplomats and the International Criminal Court ICC, that had already cautioned both sides of the political divide, however, could not make President William Ruto budge and instead heightened his crackdown on the opposition. Je, mtazamaji wa Simulizi Media una maoni gani kulingana na ripoti hizi za hivi punde zilizoweza kufichuka kuhusiana na sababu kuu ya Raila kusitisha maandamano ghafla? Na kuacha uwanja huu wa comment section, pia kumbuka kulike video hii na kusubscribe.